vijana wengi wanaangamia leo kwa sababu ya kupuuza sauti ya Mungu. Ndugu yangu mpendwa, imani huleta ushindi. Kitabu ni cha Methali, sura yake ni ya 3, mstari wake ni wa 5 hadi wa 6. Biblia inasema, mtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Kuna vita vingine sisi kama wanadamu hatuviwezi kuvishinda kwa njia ya kawaida au kwa nguvu za kawaida, vinashindwa kwa imani. Vijana wengi leo wanaishi kwa hofu ya kesho, hofu ya kufeli, hofu ya maisha. Lakini ndugu yangu mpendwa, nakukumbusha kwamba Mungu hajatuumba ili tuje kuishi maisha ya uoga katika ulimwengu wa shida. Imani ni uwezo wa kuamini hata kabla hujaweza kuona matokeo. Kumbuka Nuhu aliweza kujenga safina hata kabla mvua haijaanza kunyesha. Kumbuka Ibrahimu aliweza kutoka na kuenenda katika nchi ambayo hata yeye mwenyewe hakuwa anajua ni gani. Hiyo ndio imani ambayo nazungumzia siku ya leo. Wakati mwingine Mungu anaweza kuruhusu upitie hali ngumu sana katika maisha yako ili ajue kama bado unamwamini. Lakini kumbuka, siku zote hakuna kilio kinachomshinda Mungu. Watu wanaweza kukuona dhaifu, lakini Mungu anaona ushindi ndani yako. Hata ukianguka leo, unaweza kusimama tena kwa imani. Unaweza kusimama tena kwa neema ya Mungu. Usiache maombi ndugu yangu mpendwa, kwa sababu majibu yako yamechelewa. Mungu anajibu kwa wakati wake, kwa maana Mungu wetu hachelewi. Leo ningependa ujifunze jambo moja. Ningependa ujifunze jambo moja tu. Kuwa unasema siku zote kwamba hata kama Mungu sioni njia, bado nitakuamini milele. Kwa maana hiyo ndio imani inayofungua milango ya ajabu. Hebu natuombe. Mtakatifu, mtakatifu ishe milele, tunakuja mbele zako tukiomba kuweza kutuongeza imani katika maisha yetu. Tupe kukuamini wakati hata hatuoni njia, na zaidi ukazidi kutuambia ama kutuonyesha kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho na ni wakati wa kuweza kutubu dhambi zetu. Tupe imani ambayo inaleta ushindi mwisho wa siku. Sio mimi nikulazimisha, fanya kulingana na mapenzi yako. Katika jina la Yesu mtu na aseme amina. Mungu awabariki popote mlipo.